Na mtazamaji, hata kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi, nataka kwanza humsikilize seneta wa kaunti ya Narok Ladama Olekina vile amemwambia William Samoe Ruto live bila kuweza kumuongopa siku hii ya leo, alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Kwanza chukua muda wako kidogo umsikilize seneta wa kaunti ya Narok Ladama Olekina, alafu tuendelee kuzungumza zaidi mtazamaji wangu. Ile kitu itabaki ni ardhi na jamii. Nataka wakati hizi serikali zote zimeenda na sisi tumetoka, pia hao vijana ambaye ndio wengi wapate pia kusimama kidete na wapate kazi. Mengi yamezungumziwa hapa. Na akangasa shukugia na shesapo kuling bishop. Wale kwanchala. Nazungumza kimasai lafu nizungumza kiswahili kidogo. 2 minutes. Asha mwemaka entoki na jo. Irmasai esepata. Ule tiya sepata biblia irisi nyana kopo. Kaka maade ilo masai maigili wananda. Kiyaku. Sebata tiniki mbok ndogiti na gara ita miyogul tau jalang. Kiyu nagana ore gitu merishata, neki maki ndogiti na reto lo sho. Ite jawa diawala dogaya. Eibut mali, eibut mongoi mali, bo, ne isu nyo, sebata. Ninyana aje maka. Kime, na kayu na ajina ora kolonga lo ita shirenu inero. Ne maki siyai. Elebolosie lore tet ongararo uyamade larin lo bayara ranto munyuni e harake yara lagenda bogen kenyo di anayu shit sabogni yewu ashugara de ko tilinji na jaga lo yuna do lola rabal enti yakela lo runganak kigira e kanna kingolungi amo waran kai menyan kayana nyotungani. What are called Nani Luitashi? Need to Osho Losholene? A mumma mongo day. So mtazamaji, huyo ni seneta wa kaunti ya Narok Ladama Olekina akizungumza mbele ya Rais William Samoei Ruto siku hii ya leo. Nataka tuangalie hii story yote kwa undani mtazamaji wangu, lakini kidogo tu na kuomba utazame hii. Maji, nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao walimchangia Joshua. Joshua tayari ameweza kuingia form 1 kama vile unaona hapo, na tayari ameweza kujiunga na form 1 baada ya kukaa nje kwa miaka 2, na hii yote ni kwa hisani ya Jitan Daily Politics. Kile ambacho nawaomba sasa hivi mtazamaji wangu, ukiangalia hii nyumba ya kina Joshua, sio nyumba nzuri hata kidogo, na nilimwaahidi Joshua kwamba timu Jitan Daily Politics tutamsaidia kuweza kuwajengea nyumba yeye pamoja na mama yake, nyumba ambayo hata kama ni room 2 lakini iwe imetengenezwa na team Jitan Daily Politics, kwa sababu hii nyumba yao ambao wanaishi ukiangalia ni nyumba ambayo haistahili ama haifai kuishi binadamu hata kidogo. Mimi kile ambacho naomba, chochote ambacho unaona kwamba unaweza ukapata tuweze kuwasaidia kina Joshua kuweza kujenga nyumba, itakuwa vizuri tena zaidi. Lakini pia nilikuwa naomba tu tufanye challenge ya shilingi 100 100. Nimesema kwamba tukiwa watu 1500 tukitoa kila mtu 100 100, niko na uhakika kwamba tutapata zaidi ya 100,000 ambayo itasaidia kuweza kukamilisha hii nyumba ya kina Joshua. Mimi naamini kwamba team Jitan Daily Politics mtanisaidia kuweza kuwajengea kina Joshua hii nyumba. Chochote ambacho unaweza ukatuma, sio lazima tufanya challenge ya 100 100, lakini hata ukiwa na 20 10, tulifanya tu last time wakati tulikuwa tunataka kumrudisha Joshua shuleni. Ukiwa na 20 10 100 1000 1000 1500, chochote kile ambacho unaweza ukafuata, niko na uhakika kwamba tutasaidiana kuweza kuwajengea kina Joshua nyumba, hata kama ni ya room 2, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, kwa sababu ukiangalia hiyo nyumba ambayo wanaishi mtazamaji wangu sio nyumba ambayo binadamu anaweza kaishi. Inakaa vibaya tu, lakini ni kwa sababu hawana uwezo, ndio maana wameamua tu kuishi kwa hiyo nyumba. Nimempata tayari msimiti na mlango moja. So mtu yote ambaye anaweza kusaidia kununua chochote kile, dirisha iwe ni zile boxes za kujenga, chochote ambacho unaweza ukapata mtazamaji wangu, mimi nitashukuru tena zaidi, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi kwa kuweza kusimama na familia ya Joshua. Na naamini kwamba team Jitan Daily Politics tutafanikisha hizi, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi. Mtazamaji wangu, kama vile unaona hapo nyumba tuko holomos tukumalizia, kama vile unaona hapo imebakisha tu kidogo tukumalizia mabati, lakini pia na milango, dirisha na kuweka vitu za ndani kama vitanda na fiti.
miti na vitu kama hizo. So tumebakisha tu plaster, tumebakisha kuweka milango, dirisha pamoja na kuweka plaster ndani na nje. Bao tayari tumeshanunua, baadhi ya mabati tumeshanunua tayari. Nilikuwa huko juzi tu nikaweza kuhakikisha kwamba kila kitu kimekamilika. Sasa hivi kile ambacho tunangojea tu ni kuweza kumalizia kufanya roofing, alafu baada ya hapo sasa tutakuwa tunahitaji tu milango na dirisha pamoja na ndani pengine vitanda, meza na vitu kama hizo. Kwa hivyo chochote ambacho unaweza ukapata mtazamaji wangu au utasaidia tena zaidi, hiwe ni 20, 100, 1000, 10,000, na kama hauna uwezo mkubwa unaweza ukachangia tu kwa hiyo challenge ya 100 mtazamaji wangu. Niko na uhakika kwamba tutafanikisha hii kama timu Jitande Daily Politics, na Mwenyezi Mungu hazidi kukubariki tena zaidi mtazamaji wangu. Mtazamaji, nataka ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya 100, lakini pia kuna wengine wanafanya zaidi ya 100. Jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na azidi kuongezea tena zaidi. Tuko almost kumalizia hiyo nyumba, kama vile unaona tu hapo tumemalizia kuweka mabati. Kile ambacho tumebakisha tu ni dirisha na milango na kupiga plaster nje na ndani na vingine vitu za ndani. Kwa hivyo chochote ambacho unaweza ukapata kati ya hizo nimetaja, hiyo ni mlango, dirisha, yoyote tu ambacho unaweza ukapata mtazamaji wangu kupitia hiyo namba unaweza ukashia, na naamini kwamba Mwenyezi Mungu atazidi kubariki tena zaidi, lakini pia na kukuongezea tena zaidi. Tumeanza mbali na tuko almost kumalizia. Kwa hivyo nataka niwashukuru wale wote ambao wamejitokeza kuchangia. Kwa chochote kile ambacho umeweza kuchangia, Mwenyezi Mungu azidi kukubariki tena zaidi na kukuongezea tena zaidi. So mtazamaji, seneta wa kaunti ya Narok Ladama Olekina amemwambia yule Samoei Ruto kwamba aangalie vile Wakenya watafanywa kazi, kwa sababu sasa hivi mtazamaji wangu, kila kama kuna jambo ambalo linasumbua wa Kenya ni ushuru. Ushuru ambao unazidi kuongezewa kila siku ndio unazidi kuwasumbua wa Kenya tena zaidi. Jana, sijui ni jana ama ni juzi, uliona mpaka mkate wako na mpango wa kuweza kuintroduce tax ambayo itahakikisha kwamba mkate umekatwa tax. Kwa hivyo ni kama kwamba hii serikali ya Kenya kwanza iko willing kuweza kukata wa Kenya tax kila mahali. Unajua, unakumbuka William Ruto alisema kwamba anataka target achukue trillion 4 za ushuru. So atahakisha kwamba kila kitu anailipisha tax. Nini? Kila kitu. Atahakisha kwamba amelipisha tax ndio mradi aweze kufikisha ile 4 trillion ya ushuru ambayo alikusema kwamba ni target yake. Na hiyo itakamuliwa kwa Wakenya mtazamaji wangu, wale wale wa Kenya ambao walimpigia kura. Ndiyo sasa hivi anataka kuwakamua hiyo pesa. Ukumbuke sasa hivi uchumi vile uko, ukumbuke sasa hivi vile vitu zimepanda bei, lakini bado zinazidi kuongezewa bei tena zaidi, kwa sababu lazima eti William Ruto afikishe ile 4 trillion ambayo alisema kwamba anataka, au anachukua tax ya ama KRA iwe na collect 4 trillion kila kwa Wakenya. So ndio maana unaona introduce tax kila left right center. Kila mahali hana introduce tax, ama hata mahali ambapo tutarajii kwamba kunaweza kuongezwa tax zinaongezwa. Ona mtazamaji, na hiyo ndio maana nilikwambia kwamba 2027 sidhani kama kuna Mkenya ambaye hatasahau hii mambo yote ambayo William Samoei Ruto ameweza kuwafanyia wa Kenya. Anyway, hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jitande Daily Politics kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukiachia video kama hii uwe kwanza kuweza kuipokea. Kwa sasa, bye bye. Usiende mbali, na rejea na mengi zaidi.